Na mtazamaji mahali popote ulipo, natumai kwamba usalama salmini, karibu kwenye mdalo wa kaski ya leo ambapo tungependa kuzungumzia matakwa mapya ambayo kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ameweza kumwekea utawala wa Rais William Samoei Ruto kuweza kutekeleza, na si jambo la tafadhali, ni lazima. Hapo jana katika mkutano ulioandaliwa na viongozi mbalimbali wa muungano wa Azimio la Umoja pale katika uwanja wa kihistoria wa Kamkunji hapa jijini Nairobi, waliweza kudiscuss hizo issues na waliweza kudiscuss hayo maazimio na wakafikia jawabu moja. Sasa nataka tuangazie hayo vigezo hivyo kimoja hadi kile cha mwisho. Kwanza kabisa, Rais Raila Odinga alitumu serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu ya kutawala ama kuingilia taasisi zile ni huru. Mtazamaji unafahamu taasisi huru ni kama idara ile mahakama, kuna tume huru ya uchaguzi na mipaka hapa nchini IBC, na ningependa mwenzangu aweze kuzigusia hizo taasisi na elezee kwa kina nini cha sambacho kilisababisha Raila Odinga kusema kwamba kuna njia fulani ambayo Ruto ameingilia ama ameanza kuingiliana na mahakama. Tumeona hivi majuzi wengi wamekuwa kicomplain kwamba katika ile mikutano ya ambayo inafanyika ya judiciary amekuwa akijihusisha sana, jambo ambalo aliwafurahishi muungano wa Azimio la Umoja, akisema kwamba kuna wale ambao ama kuna watu ambao fulani hawataweza kupata haki na hawezi kuwa na ile imani ya kuamini taasisi hizi. Taasisi hizi ni muhimu kulingana na sheria, hapa ndipo Wakenya wanapata ule uhuru wao kwa kuchagua viongozi ambao wanawataka. Wale ambao wamekosewa basi wanaenda kutafuta haki yao. Mwenzangu unaweza chukua usukani. Mwenzangu Sylvester, ningependa kwanza kugusia taasisi ya mahakama hapa nchini. Ukiweza kuangalia Rais William Samoei Ruto hivi karibuni amekuwa akionekana kwenye mahakama hapa nchini, aswa ikiwa wakati ambapo wako na tuseme kama kimkutano tu hivi, ambapo ukiweza kuangalia kama Rais William Samoei Ruto aliweza kuonekana upande wa Mombasa hivi karibuni, kipindi ambacho tume ya mahakama ilikuwa ina launch, kuna mahakama fulani ilikuwa ina launch upande wa Mombasa, ambapo Rais William Samoei Ruto aliweza kuhudhuria kwake kumeweza kuleta maswali mengi miongoni mwa Wakenya hapa nchini. Kumeibua hisia sana. Kumeweza kuibua maswali mengi miongoni mwa Wakenya hapa nchini. Swali la kwanza, mpenzi mtazamaji, ambalo Wakenya wengi wamekuwa wakijiuliza, je, mbona Rais William Samoei Ruto anazidi kuonekana kwenye mikutano mingi ya mahakama hapa nchini wakiwa wanaandamana na rais wa mahakama ambaye ni Martha Koome? Wakenya wameanza kusema, mpenzi mtazamaji mwenzangu, wakiwa wameanza kusema kwamba uwepo wa Rais William Samoei Ruto kwenye mikutano hii haiwezi kaleta usawa kabisa, kwa sababu inawezekana Mkenya ameweza kuchukua malalamishi yake kotini. Ukiweza kuangalia, Rais William Samoei Ruto anazidi kujenga urafiki na mahakama. So hata mimi tuseme for example nimeweza kujenga urafiki mimi na wewe, alafu kuna mtu akaja akaleta malalamishi yangu kuja kwako. So wakati ambapo ameleta malalamishi yangu kuja kwako, haitakuwa ni tuseme for example hautaweza kutoa ule hautakuwa na ulusa. So Wakenya, mpenzi mtazamaji, wameweza kuona kwamba uwepo wa Rais William Samoei Ruto kwenye mikutano ya mahakama inaweza ikakosesha usawa kwenye kuweza kupatikana kwenye uamuzi wa kesi mbalimbali ambazo zinahusisha serikali kuu. Na ndo maana Raila Odinga si mjinga, anajaribu kuwachorea Wakenya taswira kamili jinsi mambo yalivyo. Naona kwamba nadhani leo kuna IBC imekuwa ikisukumwa sana. Unafahamu naibu mwenyekiti Juliana Cherera alijiuzuru. Francis Wanderi alikuwa amejiuzuru. Nani yule? Justus Nyang'aya aliweza kujiuzuru leo hii asubuhi. Kwa hivyo ule mustakabali wa Raila Odinga ni kutaka kuhakikisha kwamba idara hizi zimeweza zikue huru kabisa, kwa sababu ndo wakati ambapo yani ni state ambazo ni zile idara ambazo zinatakikana na taifa kuwa huru. Alafu kigezo kingine ambacho muungano wa Azimio la Umoja uliweza kuzungumzia katika uwanja ule wa Kamkunji ni kuhusiana na hasla funda, hazina ile ya hasla funda. Wakenya wengi waliweza kukopa zile pesa, lakini muungano wa Azimio ukasukuma mbele na kusema kwamba inajaribu kuleta yani ile market
akuwa anahitaji kwa business. Naam. Ile ku competition na fuliza. Wakamwambia Wakenya msije mkalipe na msije mkalipe ile hustler fund. Kwa hivyo hii ni kujaribu kukosoa serikali ya muungano wa Kenya kwanza. Na Ruto anaendelea kuingiwa na hofu. Ndio maana leo hii kutokana na ile pressure ambayo Raila amekuwa akiipa serikali, amecancel ile, ameweza kucancel ile parallel mkutano ambao alikuwa ameandaa Jamhuri Day, yani parallel. Mimi mwenzangu naweza nikaunga Raila Odinga mkono kwa kusema kwamba Wakenya wasije wakalipa hii hustler fund. Kwa sababu ipi, mpenzi mtazamaji? Ukiweza kuangalia wakati wa kampeni hapa nchini, Rais William Samoei Ruto alikuwa anapita kote nchini akiwa anasema kwamba iwapo ataweza kubahatika aweze kuchukua kura, atakuwa anawapea Wakenya hustler fund ambayo hawatarudisha. Sivyo? Miezi miwili baada ya kuweza kuchukua uongozi na kaweza kuapishwa, Rais William Samoei Ruto aliweza kusikika akisema kwamba hakuna chaburi. Kumaanisha kwamba atakuja kuwapea hustler fund lakini utarudisha na unarudisha na interest ile. Imekuwa kushangaza wakati ambapo alikuwa na launch, mpenzi mtazamaji, Rais William Samoei Ruto aliweza kusema kwamba ile hustler fund itakuja kukaa kama loan yoyote, japo itakuwa na riba ya chini, ama ukipenda itakuwa na nini, interest ya chini. Ukiweza kuangalia walisema riba ilikuwa ni kitu kama ngapi huko, hatuwezi tukakumbuka kidogo, lakini alisema kwamba riba itakuja kukua ya chini. Hii hustler fund, mpenzi mtazamaji, tukiweza kuangalia kabisa ni kama inafanana kama hii fuliza ama hii loan ya mshwari ambayo ICB unachukua alafu nakuja kurudisha baadaye. Lakini unajua mpenzi mtazamaji, Rais William Samoei Ruto aliweza kusema kwamba iwapo kama utaweza kurudisha hiyo hustler fund, utakuja kutiwa mbaruni. Sijui kama ameweza kujenga jela za kutosha hapa nchini za kuweza kuwatia wote hapa, wale ambao watakuja kukataa kulipa, kwa sababu unajua Wakenya huwa wanachukua serious kile ambacho unawaambia cha kwanza kwanza. Ndio maana unaona kwamba kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ameingilia kati na muungano wake umekuwa ukishinikiza Wakenya kuchukua ule mkopo alafu baadaye wasije wakalipe, ili ikuje kukua kwamba Ruto alifeli. Nadhani kwamba sasa Wakenya wasipolipa, basi hiyo itafeli na itakuwa ni mojawapo ya maazimio ama sera za Rais William Ruto ambazo hazikuweza kufua dafu. Naam. Kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo kile ambacho Raila Odinga anajaribu kufanya ni kufifisha ile miradi ambayo imeanzishwa na Rais William Samoei Ruto. Jinsi ambavyo Rais William Samoei Ruto alipoingia afisini, aliredirect zile projects ambazo zilikuwa zimeanzishwa na Rais Uhuru Kenyatta, the former president. Matako mengine, mpenzi mtazamaji ama mwenzangu hapa mwenye tunashirikiana naye, ambayo muungano wa Azimio Moja wanashinikiza serikali iweze kufanya. Unakumbuka kwamba, mpenzi mtazamaji, kuna wale makatibu ambao Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa amewateua na kuweza kuwaeka kwa ofisi. Lakini kipindi ambacho Rais William Samoei Ruto aliweza kuingia afisini, aliweza kuwatuma wote nyumbani na akaweza kuwateua wake 51. Lakini tena kwa hao 51, mpenzi mtazamaji, Raila Odinga anasema kwamba hapa kukuwa na usawa, kwani kuna jamii mbili hapa nchini ambazo ziliweza kufaidika. Aliweza kusema kwamba kuna jamii mbili hapa nchini ambazo ziliweza kufaidika katika uteuzi na wengine wakaweza kutengwa nje. Aliweza kusema kwamba Rais William Samoei Ruto aliweza kupea kipaumbele jamii yake ya Kalenjin zaidi sana sana katika uteuzi wa makatibu wakuu hapa nchini. Pili, Rais William Samoei Ruto aliweza kuwapea kipaumbele jamii ya Gekoyo. Ukiweza kuangalia kwa wale makatibu 51 ambao aliweza kuwateua, mpenzi mtazamaji, 11 walikuwa natoka katika jamii yake ya Kalenjin, 11 wengine walikuwa natoka katika jamii ya Gekoyo, wengine wakaweza kusambarati wadogo wadogo wakaweza kuchaguliwa. Kuna jamii zingine ambazo hazikuweza kuchaguliwa hapa nchini. Kwa hivyo Raila Odinga ambaye ni kigogo wa Azimio Moja wa Kenya, kile ambacho yeye anasema kwamba anataka kupigania mpaka aweze kuona kwamba uhuru umeweza kupatikana katika uteuzi mbalimbali wa serikali. Umenielewa? Katika vieti vingine ambavyo Rais William Samoei Ruto pamoja na utawala wake wa Kenya Kwanza watakuwa wanafanya nini, watakuwa wanateua. Na kidogo nikukatishe sasa, kupitia na Raila Odinga kuwafichulia wa Kenya kile ambacho kinaendelea behind the scenes. Ni kuonyesha kwamba licha ya kwamba Ruto, unajua Ruto huwa anasema kwamba vile vitu ambavyo anavifanya ama ule uongozi wake ulitokana na yeye kuwa mcha Mungu, yeye ni mtu ambaye anamwamini Mungu, mtu ambaye ni nadhifu siku zote, mtu ambaye mambo yake anayafanya yamenyooka.
Kwa hivyo ni kana kwamba anajificha ndani ya dini. Lakini Raila Odinga anajaribu kufichulia Wakenya kwamba Ruto anajificha ndani ya dini. Kama basi angekuwa ni mtu mzuri, mbona hangewateua ama angehakikisha kwamba usawa umetekelezwa? Unajua kuna kitu ambacho mpenzi mtazamaji ama mwenzangu nimeweza kukikumbuka wakati ambapo ulikuwa umeleta hiyo hoja kwamba Rais William Samoei Ruto anajificha ndani ya dini lakini anatekeleza masuala fulani. Rais William Samoei Ruto mpenzi mtazamaji, kama unamwangalia vizuri, anajaribu kuiga hayati rais wa pili hapa nchini ambaye anafahamika kama Daniel Arap Moi. Ukiweza kuangalia mpenzi mtazamaji, Rais William Samoei Ruto alikuwa ni mwanafunzi wake Daniel Arap Moi. Wakati nakumbuka ilikuwa mwaka wa 1992 kama si 97 hapo hivyo. Rais William Samoei Ruto alikuwa mmoja wa kile kikundi cha Young Kanu Youth ambacho kilikuwa kinafahamika kama YK. Young Kanu Youth ambacho kilikuwa kama sijaweza kukosea kilikuwa cha 1992 ama 1997 hapo hivyo. Ukiweza kuangalia sasa hivi ni kama Rais William Samoei Ruto aliweza kujifunza kutoka kwa utawala wake rais mustaafu ama hayati mzee Daniel Moi. Cha kwanza, kitu cha kwanza ambacho ameweza kujifunza kutoka kwake mzee Moi mpenzi mtazamaji ni kujaribu kuweza kufifisha mrengo wa upinzani. Jinsi hivi jinsi ipi mpenzi mtazamaji analemaza mrengo wa upinzani? Acha nikuulize. Naam. Iwapo Ruto ni mcha Mungu. Sasa mtu ambaye ni mcha Mungu, mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, si lazima basi angetekeleza usawa? Naam. So anawezaje kuanza kufifisha muungano wa Azimio moja licha ya kwamba maneno, unajua maneno ambayo anafanya yaambatani na ile dini yake? Lakini mimi siwezi nikajiuliza. Wewe una support ama unajaribu kuambia nini mtazamaji? Mimi hakuna penye na support, lakini mimi nataka kufichua kile ambacho kinaendelea kulingana na kuelewa kwangu. Rais William Samoei Ruto ni kama anamuiga mtangulizi wake ambaye ni hayati mzee wa pili Daniel Moi. Kitu cha kwanza ambacho kimeweza kumfanya na ni kama tumeweza kuona ni kama anaelekea njia za Moi, ameanza kufifisha mrengo wa upinzani. Njia ipi? Moi wakati wa zamani alikuwa anajaribu kuwafuta ama kuweza kuwavuta wale viongozi ambao walikuwa wanapinga serikali yake kuweza kuingia katika serikali yake ya Kanu. Umeona? Kitu cha pili anafanya nini? Anajaribu kuhakikisha kwamba hawapei sikio mrengo wa Azimio la Umoja. Umeona? Rais William Samoei Ruto anajaribu kuweza kuhakikisha kwamba hajaweza kuwapea sikio mrengo wa Azimio la Umoja. Chapi nadhani ni hayo ndio naweza kuelewa kidogo, ama naona ni kama hatua zenye zinafanya niweze kuona kwamba Rais William Samoei Ruto anaelekea katika njia ama utawala. Ama kitu kingine tena nimeweza kukumbuka mpenzi mtazamaji kenye kinafanya niweze kuona kwamba Rais William Samoei Ruto anaelekea katika njia ya Moi. Ukiweza kuangalia hivi karibuni, waziri wa usalama wa ndani ambaye anafahamika kama Kifiri Kindiki aliweza kusema kwamba wataweza kuwapea machifu wale, kuna chiefs wa location kule nyumbani, waweza kuhakikisha kwamba wameweza kuwapea kila chief mmoja anapewa askari wangapi? 5. Kumaanisha wanataka kurudisha nchi yetu katika zile henzi za zamani ambapo machifu walikuwa wanapewa uhuru. Umeona? Walikuwa wanaeneza ajenda za serikali katika vijiji. Umeona? Kwa swala lingine ambalo muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga alizungumzia ni kuhusiana na kazi mtahani, mchakato ambao ulianzishwa na the former president Uhuru Kenyatta ili kuhakikisha kwamba vijana wasije wakazurule zurule mitaani. Na Raila Odinga alikashifu sana hatua ya Rais William Samoei Ruto kwa kuondoa na kuleta ile, kuna hii project ambayo alisema ni alileta sijui ni affordable housing program ambayo itakuwa inafanyika kule jijini Nairobi. Na ngine ni kuhusiana na Rais William Samoei Ruto aliweza kupiga marufuku ile kazi mtaani, mchakato ambao ulikuwa umeanzishwa na the former president Uhuru Kenyatta. Na jambo hili Raila Odinga ameeleza kulikashifu, kwa alikashifu hapo jana akusema kwamba sasa vijana wengi watakuwa na tapakaa hapa mitaani kote nchini kwa sababu ya ukosefu ule wa ajira. Unafahamu vijana wakikosa ile ajira huwa wanajihusisha na madawa ya kulevya, wizi, na kwa hivyo taifa letu litakuwa katika hali ambayo ni hatari. Swala lingine Raila Odinga alilitilia mkazo ni kuhusiana na rais ama utawala wa William Samoei Ruto kuondoa ruzuku. Mtazamaji, ruzuku
ilikuwa imewekewa vyakula tofauti tofauti humu nchini, kama vile unga na vile vile mbolea ilikuwa imewekewa ruzuku. Vile vile mwenzangu ukiweza kuangalia ruzuku ni ile subsidies. Subsidies. Ukiweza kuangalia mpenzi mtazamaji, kuna karo. Ukiweza kukumbuka kwamba naye alizungumzia hiyo. Rais ule ama utawala wa Rais William Samoei Ruto uliweza kutangaza kwamba kuanzia mwaka mpya ambao ni mwaka 2023 karo zitaweza kuongezwa katika shule za bweni. Yaani in short shule za upili, sivyo? Kuna ruzuku ambayo ilikuwa imewekwa kipindi wakati ambapo kipindi cha janga la corona lilipo kuja hapa nchini, ambayo ruzuku hiyo iliweza kuwekwa ili kuweza na kuweza kupunguza zile pesa ambazo wanafunzi wanalipa walikuwa wanalipa kuelekea kwa shule. Kwa hivyo ile ruzuku iliweza kuondolewa na kuweza kusema kwamba sasa kwa sababu wanafunzi watakuwa wanaanza mwaka upya waweze kulipa nini? Karo. Nadhani kwamba kama shule za nationals zilikuwa zinalipa 45,000, sivyo? Sasa mwaka ujao ambao ni mpya watakuwa wameongezewa na kuweza kulipa 53,000, mpenzi mtazamaji. Hiyo ndio ile ruzuku ambayo rais ambayo Raila Odinga kinara wa Azimio Umoja wa Kenya alikuwa anasema kwamba iweze kurejeshwa kwa sababu itakuwa ni gharama kubwa zaidi kwa wazazi kuanzia Januari kuweza kugharamia pesa nyingine nyingi zaidi kwa upande wa kulipa karo. Na mimi vile ambavyo namfahamu Raila Odinga, Raila Odinga ni kiongozi ambaye ana uwezo sana. Licha kwamba haya mambo ambayo anayozungumzia ni ya ukweli, hakuna mzazi ambaye yuko tayari kulipa ile school fees ambayo ni mingi, kwa sababu unaelewa hapo humu nchini hakuna ajira. Wazazi wanapitia hali ngumu kuhakikisha kwamba watoto wao wanapata yale masomo. Sasa kama serikali inatuahidi kwamba kila ambacho Raila Odinga alikuwa anazungumzia kwamba serikali wakati ambapo alikuwa anafanya kampeni walitoa sera mingi zaidi, lakini sasa hivi kile ambacho wanakifanya kiko contrary na kile ambacho walipromise the Kenyans kabisa. Ukiweza kuangalia kwanza kama kuna hii kitu ambacho Rais William Samoei Ruto aliweza kusema kwamba iwapo atachukua urais chini ya siku 100 ataweza kurejesha unga wa mahindi paketi mbili ya mahindi kutoka shilingi 200 hadi 230 hadi shilingi 90, ilikuwa 70 ama 90? 70. 70. Lakini ukiweza kuangalia mpenzi mtazamaji kitu kama hicho, Rais William Samoei Ruto bado hajaweza kukitekeleza. Kwa hivyo imeweza kukalia Wakenya ama imeweza kukalia Wakenya vigumu zaidi kuweza kuendelea na hali ya maisha ambayo ni ngumu zaidi. Ama ukiweza kuangalia Rais William Samoei Ruto ni kana kwamba alikuwa anawapea ahadi za uongo wa Kenya ili waweze kumvukisha na kuweza kuingia kwa urais na kuweza kuwasahau. Kile ambacho Raila Odinga anataka kuwavumbua Wakenya macho ni kwamba Rais William Samoei Ruto ni kama alikuwa anatumia ujanja aweze kuingia kwenye kiti cha urais. Ni kama ile hali ya kumchongoza mwanamke. Leo hii akaja kwangu mimi namwambia mimi ni mzuri, mimi ni mpole. Lakini ifikapo kwenye ground ikana kwenye huo uhusiano, utapata kwamba jamaa ambaye nilikuwa nadhania kama ni Sylvester, kumbe jamaa kavalia ngozi ya kondoo. Nicho ndiyo taswira ambayo Raila Odinga anajaribu kuwachorea wa Kenya kuja wakaelewe. Na Ruto sasa hivi anafaa kujiandaa. Raila Odinga has the numbers by the way. Exactly. Na alipigwa kura na takriban wafuasi milioni 6, na sasa hivi yale maandamano ambayo alikuwa ameandaa Ruto anakuwa na kiwe. Ndio maana wakati unapozungumza zile hotuba zao unamwona Rigathi Gachagua lazima wamzungumzie Raila Odinga. Sasa imekuwa kama kibwagizo katika utawala wa muungano wa Kenya kwanza, kumaanisha kwamba ana nguvu fulani. Huwezi ukamzungumzia mtu kama ana ushawishi wowote vile. Mtazamaji mwenzangu, mchanganuzi hapa mwenzangu, ningependa labda utoe wazo lako la mwisho tunapotamatisha mdahalo huu wa kaski ya leo kuhusiana na jinsi ambavyo Raila Odinga ametoa mapendekezo mapya ya kuhakikisha kwamba amesukuma serikali ya muungano wa Kenya kwanza na pressure mingi tena zaidi. Mpenzi mtazamaji, kila ambacho kwanza kabla hajaweza kuhitimisha, kumbuka kwamba Rais William Samoei Ruto alikuwa ameingiwa na pressure kwa sababu tunakumbuka sote kwamba kama siku ya Jumatatu ndio kutakuwa na siku ya Jamhuri hapa nchini. Raila Odinga, kinara wa Azimio Umoja wa Kenya, kigogo ambaye hatishiki. Na banduki yule. Alikuwa amesema kwamba naye atakuja kuandaa warsha ama atakuja kuandaa kongamano lake upande wa Jacaranda Grounds kuweza kusherekea naye, ama atakuja kuandaa sherehe zake za Jamhuri Day upande wa
Jakaranda. Lakini kwa bahati nzuri ni kama Raila Odinga ameweza kumuonea Rais William Samoei Ruto huruma na kuweza Sieti amesarenda. Ameweza kumuonea huruma Rais William Samoei Ruto na kuweza kutupilia mbali ule mkutano ambao alikuwa anataka kuandaa upande wa Jakaranda na kuweza kuona kwamba ni siku ya mashujaa hiyo, yani ya kuweza kukumbuka siku ambayo Kenya yetu iliweza kujipatia uhuru na hivyo haitakuwa siku vizuri yeye kuweza kwenda kuleta utafauti, kwa sababu ukiweza kuangalia mpenzi mtazamaji, Raila Odinga anazo numbers, sijakataa, anazo numbers, anao wafuasi. Iwapo atakuja kuandaa upande mkutano upande wa Jakaranda Grounds na Rais William Samoei Ruto aandae mkutano wa Jamhuri Day upande wa Uhuru Garden ama Uhuru Park, itakuwa ni vigumu sana Wakenya kuweza kuhudhuria upande wa Uhuru Park kwa mkutano wake Rais William Samoei Ruto, kwani watakuwa wanaenda moja kwa moja kwa yule kiongozi ambaye anawaambia ukweli, ambaye anashinikiza serikali kuweza kuwafanyia Wakenya kazi. Na Raila amekuwa kwenye hii game kwa miaka kadhaa. Hii ni mara yake ya tano kuwania kiti hicho cha rais, licha ya kwamba hajaweza kubahatika. Nadhani kwamba kidogo kinara huyu ni mcheshi. Amepigana. Amepigana sana. Nadhani tunaweza tamatizia pale, hatuna la ziada, lakini kama uja subscribe hakisha kwamba umepiga subscription na uweze kubonyeza kengele hapo chini mpenzi mtazamaji, usije ukacheza mbali. Kumbuka kwamba hapa hivi ndipo nyumbani wa matukio ya hivi punde. Kile ambacho tunakuomba, usije ukacheza mbali, zidi kupiga subscription, zidi kuwa nasi hadi wakati mwingine. Nafahamika kama Sauti ya Taifa na mwenzangu ni Sylvester.